Assalamu alaikum, karibu ni Farwat Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kutengeneza cookies za shape tofauti tofauti. Kwa hiyo anza kwa kuweka siagi kwenye bakuli, siagi kikombe nusu. Alafu pia weka icing sugar kikombe kimoja. Alafu anza kupiga mchanganyiko huu mpaka uchanganyike vizuri na mpaka ulainike vizuri. Kwa hiyo utaendelea kupiga. Na mchanganyiko ukishafikia kama hapa, basi upo tayari kuweka mahitaji mengine. Kwa hiyo utaweka mayai mawili, lakini utaweka yai moja kwanza, alafu utaweka lingine. Utaendelea kupiga mpaka ichanganyike vizuri, na baada ya hapo utaweka unga. Utaweka unga vikombe vitatu, lakini utaweka unga mafungu kwa mafungu. Hutaweka vikombe vyote vitatu kwa mara moja. Utaweka kidogo kidogo, huku ukiendelea kuchanganya ili iwe rahisi kuchanganyika. Alafu pia utaweka baking powder pamoja na vanilla. Alafu utaendelea kuchanganya vizuri, na ukishafikia hatua kama hii, utatumia mkono wako ili uchanganye vizuri. Uchanganye vizuri na kwa urahisi. Kama mnavyoona hapo, unga uko tayari, umechanganyika vizuri. Kwa hiyo utaugawanya mafungu mawili. Hilo fungu moja utaliacha plain, alafu katika hili fungu lingine utaweka cocoa powder. Utaweka cocoa powder, alafu pia uchanganye vizuri. Na baada ya hapo utaanza kutengeneza shape. Kwa hiyo hii ni shape ya kwanza. Utachukua huo unga plain ambao hauna cocoa, usukume kama hivyo, alafu utachukua huu unga mwingine wa cocoa pia uroll kama hivyo, alafu uweke hapo katikati. Kwa hiyo utachukua uweke hapo katikati, alafu ukunje vizuri. Na baada ya hapo utaanza kukata shape kama hivyo. Kama mnavyoona, ndani inaonekana brown na juu ndo kama hivyo. Na katika kutengeneza shape pia unaweza ukabuni shape zako mwenyewe. Alafu hii design nyingine utachukua unga wa cocoa usukume kama hivyo,
alafu unga plain utaroll uweke hapo katikati kama hivyo mtakavyoona. Kwa hiyo huo unga plain utaroll kama hivyo, alafu uweke hapo katikati ili ndani iwe iko hiyo rangi cream hivi, alafu nje ndio rangi hiyo brown ya kokoa. Alafu utaikata kama hivyo, alafu utaiweka kwenye tray ambayo kwamba umeweka karatasi juu. Alafu hii shape nyingine utatengeneza kiduara kama hicho, utakiweka katikati, alafu utatengeneza viduara vingine vya brown, uvizungushie kama hivyo. Kama mnavyoona itakuwa kama hivyo. Alafu utachukua toothpick uweke lines kama hivyo mtakavyoona. Na baada ya hapo pia utachukua uiweke kwenye tray. Alafu hii shape nyingine utachukua unga huo plain uroll, alafu pia utachukua unga wa kokoa pia uroll kama hivyo mtakavyoona. Alafu utaziunganisha kama hivyo, ukate katikati, alafu ziweke kwa juu. Pia ukate. Kama mnavyoona iko hivyo, kwa hiyo utaitengeneza vizuri. Unaweza ukatumia kisu kuitengeneza vizuri ili iwe shape nzuri. Na hii shape nyingine utachukua unga huo plain usukume kama hivyo. Alafu pia utachukua unga wa kokoa pia usukume, alafu uweke juu yake. Utakata huko pembezoni kwa sababu hiyo ya plain imekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo utaikata, alafu baada ya hapo utaroll kama hivyo. Alafu uanze kukata shapes. Kwa hiyo unaweza ukakata ukaiacha kama hivyo, ama unaweza pia ukakata alafu ukaiemeza hivi ili iwe round. Kama mnavyoona hiyo imekuwa shape ya dawa, kama ya dawa mbu vile, yani coil. Alafu huu unga uliobakia huu nimeuchanganya, alafu nitatengeneza raundi kama hivyo. Kwa hiyo hii itakuwa tu simple kama hivyo raundi. Na baada hapo utazibake cookies zako. Kwa hiyo utazibake mpaka ziive vizuri. Na baada hapo cookies ziko tayari. Kama mnavyoziona, nitaikata niwaonyeshe ilivyo ndani, ndio kama hivyo. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
na pia msisahau kunitag Instagram ikiwa mtajaribu mapishi haya, na pia msisahau kunifollow. Kwa hiyo haya ndiyo mahitaji yote, vipimo vya mahitaji yote.